Paka. Vita brother nini? Tabuja bi. Vita hapa brother nini? Yeah nini. Aja. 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 Vita bana. Uyu, kaa chini wewe. Goja, kaa chini. Good people think they're getting more dribble, dipo. Nimesema wacha tuwaitie mato, maana wanasema mato ndio yanaharibu pomo yake. Na kwanza hii tuna lazima tujue ukweli ndio tujue pale tunaanzia ni wapi. Hatuwezi tumia vimbo yetu kama tujue ukweli ni wapi. Vimbo ilitengeneza njia pasipo na njia. Vimbo ikikuguza moja unakuwa umenyoroka vizuri. Nasi tukasema ila lolote, vimbo nilitoa maji, watu wakakuwa na isere wakakunywa maji. Na sisi tutatumia vimbo kutengeneza njia, kutengeneza familia, kuondoa misiba kwa familia. Kwa hivyo, nilete wageni wangu waingie, director. Wageni wangu waingie. We mato. We. Boja. Nasema hivi. Nataka mato. We mato kuja. Kuja bia. Ah. We umeniharibia boma. Kuja. Mimi kwanza achana mimi. Achana mimi mzee. Hapa tumekuja kuogea mhubiri sawa. Boja mato. Hebu kaa chini. Kaa chini mhubiri. Jeremia nini? Mato kuja. Jeremia. Boja mzee. Mimi ni mzee. Tunaongea. Boja. Boja kidogo. Kaa chini. Hapa tukuja vita. Jana gukatini, katini tuogee. Mzee sikukalia. Mato, nimesema kijana kaa chini. Ah, goja mzee. Kaa chini. Mato wewe umeniharibia baba yangu. Mimi nakusumbua. Mato, nini nakusumbua mzee? Goja. Mato, goja mzee. Wewe si ni mhubiri wewe. Nini sasa? Hapa tu. Sasa hujo ni ya nini? Hatukuja kupigana. Hebu mwambie, maeleza ukweli yote. Umekuja na bibi yako, umekuja hivi. Hapa ukweli Mato, mwambie wako wapi? Wewe kijana wangu. Umekuja na bibi yako, bibi yangu yuko wapi? Matoka. Bibi yako si ndio uko na yeye? Kuja vita. Hebu kaa chini. Kijana wangu. Siakaa na bibi yake huko. Mimi nakaa na bibi yake, kaa nani mimi? Akaa chini hapo. Bibi yake ana shida. Acha tusikie kweli wa mambo. Hapa tumekuja kuogea. Tusikie kweli wa mambo. Venye kunaenda. Chukua kiti. Nakuja kwa umeanza kupigana hapo. Kwani unataka kutupilia mambo? Wewe unafanya hii mambo yote ifanyike kwa nini? Mambo gani? We, mutulie kwanza tusikie mambo venye iko. Na ningetaka kusikia kutoka kwa bibi ya ama kwa mkubwa ile mambo inaendelea kuhusu hawa ili kama amesikizana ndio nataka kusikia sasa. Hapa tukuja vita. Haya, Martin. Hii ni kitu ambayo imeletwa inaitwa divorce letters. Hii pesa iko hapo. Ni divorce letters. Ya nani tena? Nijue. Hii ni divorce letters. Huyu ameletea Jeremy. Yeah. Tu Jeremy si amekuwa akisema huyu si bibi yake. Mm-hmm. Amekuwa akisema nini? Alikuwa anakataa si bibi yake. Lakini leo imefika pale Mato nani Jeremy pasa Jeremy anakubali kuwa ni bibi yake. Sasa akubali wakati ameona divorce letters. Kwa hivyo sasa akubali bibi yako ni bibi yako. Kwani uko na mabibi wangapi? Kwani kuna bibi mwingine? Bibi yangu ako wapi na uliye naye? Si wewe uko na bibi yako. Wewe hata ni wewe umeniharibia kwangu. Ima nanote ni yule umesababisha. Kuna vitu na wewe Jeremia. Kuna vitu hata sijui kata kuna siku itafika tukae chini tukule na wewe. Hakuna mahali tukula na wewe. Hata sijui na wewe kwa nini? Sijui. Sasa lakini ni wewe umenifanya hii mambo yote. Mambo gani? Mpaka kanisa umefanya watu waende. Bibi yangu umekula umeweka mimba. Nimekula nani? Ukakula wako ukaweka mimba. Eh? Mato. Alafu ukawakataa wote. Mato ongea ukweli. Bibi yako ni mimi nakaa na yama ni wewe. Saisi yako si alienda. Si wewe unajua moja mahali alienda. Basi ulikuwa unasema anaenda kanisa mnaenda church na yeye. Hata kesa alikuwa anakuja kanisa tu. Si wewe unajua hata saa hii kwa kanisa. Saa hii sinajua kwa kanisa yenye yako. Hata si nimekawia kumuona hakujangi kwa kanisa. Kwa hivyo ni wewe unajua mahali yako. Wewe huwezi kaa na mabibi bawili mimi nikae kaa sina bibi hivyo tu. Hiyo vujo yote wewe ndio umelete. Mkijana wangu hapa nataka tusikie venye sasa tumeitwa na mkubwa tusikie venye kunaenda. Sasa mkubwa, hebu nielezee kuna daje juu nimeona bibi ya Mato, mhubiri, bibi ya mhubiri. Uko salama? Niko salama. Sasa hii mambo unaonaje?
Nataka tu divorce na yeye. Na kwa nini divorce? Jo ameniibisha kunilikutosha kabisa. Kila mambo yenye anafanya mimi nimechoka. Hii mambo yote ndio kijana wako mzee ameleta. Huyu kijana wako si mtu mzuri. Na sasa hii juu vita ni wewe ulianzisha tu. Nilianzia vita gani? Kwa nini unaniona huko unaanza kunifanyia? Kwa sababu ni wewe umeniharibia kwangu. Sasa hapa. Wewe umeniharibia kwangu. Unashindwa na kwako unakuja kuharibu kwangu. Hapa tukuja kulishiana mdomo. Nataka uniambie sasa tutafanyaje? Niambie wewe mwenyewe. Matu aelezee bibi yangu ukweli. Ananieleze ukweli gani? Wewe umeishi kukataa usi bibi yako. Ananieleze ukweli gani? Umeishi kukataa si bibi yako. Mimi mambo yote ni wewe umenilishia mato. Amekuruzia na jia gani? Chukua bibi yako. Ina nikiangalia mhubiri. Mhubiri mzuri. Hii nikiangalia. Ini hata mimi nimepitia hapo. Hiyo cha. Ndio ndio ukweli. Sipebeleza. Hiyo cha. Paka. Vita baraza mimi. Tabuja bibi. Vita hapa baraza nini? Yeah, nini? Aja. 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 Vita pana. Huyu kaa chini wewe. Goja. Kaa chini. Nikae chini na huyu ni anaangalia kwangu. Kaa chini tu wageni. Nimezama kuna vita. Hebu kaa chini kidogo. Kaa chini. Wewe kaa chini. Sasa kunizoea. Wewe hata upikiwe mimi napikiwa na nani? Wewe napikiwa na nani? Bibi yako sio unajua mahali yako. Mimi nimesema hapo sio unajua mahali yako. Wewe kijana wangu pia wewe kaa chini. Na wewe kaa chini. Wewe nipe hii msiharibu. Sasa umejikua mjiti. Kaa chini. Kwani pasta siku hizi wanapigana? Hata kaa chini. Mimi sasa nimesema. Wewe unakuja kuharibu boma yangu hapa. Sina furaha uchukue bibi yako. Mkubwa, tukae chini tuelewe hii maneno. Watoto walikata. Nimesema walikata watoto. Chukua watoto na chukua bibi yako. Wewe matu. Nimesema sasa unyamaze. Ati nimesema tutafanya nini? Mwambie aambie bibi yangu ukweli. Nina ukweli ni gani? Hebu nyamaza kwanza. Acha maneno mengi. Nataka nimwambie ni nini? Mimi nataka ni ukweli. Nataka nimwambie ni nini? Mahali bibi yako hapo. Ni bibi yangu ama ni bibi yako? Bibi yangu. Huyu ni usafi. Lakini wewe umemletea maneno hapa. Bali huyu si alikuwa amekataa. Ameniletea maneno gani? Acha niletee maneno. Nimeleta maneno gani? Mheshimu mwana. Mimi si mimi nilikuwa pastor. Mimi sikuwa nani na bibi yako kwa kanisa. Wewe ndio ulikuwa nani na bibi yako kwa kanisa Jeremia? Ni kweli? Na kwani kwenda kwa kanisa? Na wewe umeweka bibi yangu miba na Jeremia, nikamwekea mimi kwa kanisa. Hebu nyamaza. Na wewe nyamaza. Sasa mimi ndio mzee. Na wewe tuko kwa kiti na wewe. Si huyu ni serikali? Sasa serikali ndio itaamua. Na kwanza kitabu serikali yaamue, nauliza bibi yako umemwambia kweli? Ni mimi unajibu sio au? Mimi nishaambia ukweli. Acha aseme ukweli mbele ya wazee. Sasa ongea ukweli. Mbona alikuwa anamkana? Ndio tujue solution tunaanzia wa? Hata kuniingilia. Hapa tuko kwa ni wazee sasa. Sema ukweli. Sema ukweli. Mimi maneno yote niletoa. Piga magoti. Nipige magoti. Nyamaza wewe kijana. Nipige magoti kwa nini? Wewe mimi nitachapa wewe. Unaona huyu ndiye aniletea hizo mashetani. Akafanya niongee maneno sio kweli. Nimeuliza wataka tufanyeje? Ongea ukweli. Huyu ni bibi yangu. Mbona ulikuwa unamkana? Ulikuwa unakataa si bibi yangu. Juu ya mato, unasikia venye maneno anarusharusha? Mzae. Kwa nini ndivyo alikuwa anarusha maneno ndio nikaongea maneno siku anajua imetoka wapi? Maneno gani? Yaani ya. Ya kusema ati huyu si bibi yangu. Yeye alisema. Huyu ndiye aliniweka hiyo maneno. Sasa nilikwambia. Wewe unasema hivyo. Eh, lakini nasema huyu ni bibi yangu. Ulikuwa umesema. Ngoja, huyu ni bibi yako? Sikatai. Zae acha. Huyu ni bibi yako mzee. Kaa chini. Mama, huyu ni bibi yako? Eh, bibi yangu eh. Kaa chini. Ako na miba yako. Kaa chini. Sasa unataka kujua mambo ya kwangu ya nini? Ako na miba yako. Sikusema maana miba yako. Itakusaidia na nini ukijua? Ulikuwa unakataa. Wewe si. Itakusaidia na nini ukijua? Hapo ndio kamiba. Nikamwekea wapi? Kwani nalala na yeye? Nataka kila mtu mmoja aongee ongee. Mmoja mmoja. Si wewe unalala na bibi yako? Nani? Wewe? Hapana. Analala na nani? Analala na nani? Kijana wangu acha. Nyamaza. Sasa huyu mjamaa sijui nitamfanya. Nyamaza, nyamaza. Hapa tumekuja sasa kutafuta solution. Suluhisho ya kuyakuka ya kuishi. Wewe unasema sasa ni alipia kwangu. Sasa hii bibi yako ni bibi yangu.
unamkata. Siko anamkana. Ulikuwa unafanya. Ulikuwa unafanya. Nimeweka hapa video yenye ulikuwa unamkana. Hapana, hata si video. Unajua huyu jamani mwongo. Wacha nituone hiyo video. Unajua na video kwa nini? Na video. Hata unajua huyu si pastor. Hiyo kitu ya kwanza nataka ujue hivyo. Kitu ya kwanza alisema sina bibi. Ya pili akasema sijaioa. Kusua. Kwa hivyo acha kuniingilia mtu. Hapana. Kwa hivyo mabibi yake alikuwa anajua mabibi yake. Hadi alikuwa mabibi hiyo wakati, si ndio? Alikuwa anakula bibi za yeye. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe usha kula meli. Wewe unasema na bibi yako unasema ni mimi nimelala na yeye. Sasa acheni tuone kwa kwenye huyu waweze akadanganya achukua kitu haiko. Hapa tunachuanga atiriali tovita. Atufiche kitu yoyote. Wacha tu. Tunaeka wa. Sao natakaje. Jeremia. Wacha tupembeleza huyu mtu. Mzae wa tupembelezi. Hajuanga sile. Iye simkata mse. Watoto wa nani? Ndiyo. Hata huu likuwa po kiwa vio neka. Hata ndio mimi. Wewe na wewe ulikuwa unasema kwa acha kuongea. Sasa aliyopita tuachane. Tunaongea leo, hatuongee kuhusu jana. Hapa tumekuja tuache kuongea kuhusu jana, tuongee leo. Ndio sasa tumekuja leo kuongea mambo hii aise. Jana mimi sasa nampembeleza nini? Wewe kijana unampembeleza nini? Nampembeleza nini? Alisema ana watoto. Alisema watoto si wako. Si wake. Sialisema si bibi yake. Na nini unampembeleza? Acha kwanza. Na watoto hiyo kilebo tukunyoge nayo. Nyamaza wewe. Baba kunyoga na hiyo kilebo yako. Eh, mama tu asila ndio inakukosea. Ndio maana hata bibi yako hauna kwa nyumba. Si yako kwako. Kwangu muulize bibi yangu kama kuna bibi mwingine. Nataka tu divorce na yetu achane kabisa. Amenifanyia mambo mengi sana. Anasema mimba si yake, watoto si wake. Na wewe unasema kila mama anasema anijui. Hii maneno mnaleta maneno mengi. Na tumeshakubaliana yeye. Tumekubaliana yeye. Tumekubaliana naye nini? Nimekupatia barua ya ku divorce usign. Mimi niende tuachane. Hiyo barua hakuna kusaini. Sasa tumesema hiyo barua tunaisha. Hapana. Na madi. Nataka tuachane kabisa. Ijui mambo imekuja sasa kuonekana ukweli. Sasa wewe mhubiri. Sijui utaambia bibi yako kama amekubali ama unamtaka. Muulize akusamehe. Eh unafahamu mwambie huyo mwambie akusamehe. Usiwekelee mtu. Na madi. Ni hapa msamaha. Na mtoto yangu msamaha. Msamaha ndio hapa yani. Atakuja kumba huyu. Siwabe hata wangu msamaha hata mimi usiniombe msamaha basi. Ngoja kwanza mtoto. Hata mimi niombe msamaha. Ngo mambo yako. Mimi niombe msamaha Jeremia. Mambo yako sijui mimi. Mimi nimesema ya baba kaa chini. Mimi mambo yako sijui mimi. Mimi ni baba yako kaa chini. Na wewe mhubiri kaa chini. Mzee, kuna pahali nafikanga, tunachianga wanaume wawili wapimane nguvu. Na wewe mato wewe, acha kuniambia mambo yangu. Sasa unajua mzee wewe, unajua acha kuzuia mato. Mato ako na uchungu. Mato kitu ya kwanza amekuliwa bibi. Sasa mzee, wewe ungekuliwa bibi ungefanya nini? Analafu mimba ya mimba yenye bibi yake akona nayo ni huyu pastor. Hakuna, akona ukweli gani? Sasa hapa tumekuja kuta vita. Akona ukweli gani ya kusema bibi yake akona mimba yake? Watu waende. Mzee ndakuta uende huko. Mzee ndakuta uende huko. Mtu hapa anaona. Ulitoa Jeremia kireba nimnyoka nayo. Si huyu ni baba ya mato. Acha ongee pia. Ni mtoe. Atolewa kwa nini na ni bomba? Ama naomba msamaha. Haya ndio bibi yangu basi. Naomba msamaha kwa bibi yangu. Acha niomba msamaha. Hata sikusamehei, nataka tu divorce. Huyu mtu aliyeleta hii maneno. Sikusamehei. Tafadhali. Hakuna mahali na kusamehea. Hakuna mahali na kusamehea. Nimekataa. Mato unaona umeniharibia kwangu. Mato unaona umeniharibia kwangu. Mato. Sino mato. Sasa mimi ni mato. Naweza kuachia uende na yeye. Nani? Huyu bibi yangu. Chukua basi barua divorce mimi niende. Siandike. Sign. Hata wewe unaweza andika, si uko na mikono pia? Siandiki. Sasa hii maneno mzee nyamaza kwanza. Ogeni, hii ni boma. Mato ndiye sitaki. Na si mato atoke.
Matu wewe niachie baba yangu. Acha naye hawezi toka. Sio ndio ulisema hapo. Nataka nijue ukweli. Nataka kujua ukweli. Kwa nini hataki kuambia? Wewe umemuita, hataki kujua ukweli. Wewe ndio umeita Matu. Kwa nini yeye hataki kuongea? Wewe umesema aitwe. Matu usimwambie. Unataka aongee nini Matu? Matu atakwambia ukweli. Matu nataka nisemeaje? Mwambie ukweli. Ni ukweli gani unataka? Niseme. Ulisema unijui. Ni ukweli hiyo unasema Jeremia. Mwambie ukweli. Ukweli mimi nasema ukweli. Unataka. Hebu shika huyo kijana wako atakaje? Hebu toa huyo kijana wako nje. Kaa chini hapo. Kijana kaa chini. Atuambie. Usikalie mjaga. Kalia kiti. Kalia kiti. Wewe kaa chini. Sama moja. Hapana. Waga kupiga. Kaa chini. Hata hataka kupigana. Ah, nimekaa chini. Kama mnataka kupigana ndio itasaidia. Oh, nataka sitaki vita. Nataka amwambie ukweli. Nataka kujificha nyuma ya mzee. Songa hapa. Matu mwambie ukweli. Nilifanya nini? Ananiambia ukweli gani? Ukweli ni hiyo. Nakwambiaje pata asali. Usaidie tuachane. Nini nimekufanya uleta hii? Ndio ulisema unijui na ulisema hata hata unijui. Hakuna. Nani alikwambia? Hakuna. Jikosea hebu ambia bibi. Si unasikia hata yeye anasema hakuna. Hakuna yeye aliniambia tu mambo hiyo yote imefanya madharau ndio nimesema nikuletee. Udivorce tuachane na wewe kabisa. Ah, na kama unachukua bibi ya Matu kae na yeye, chukua kae na. Unajua bibi yako mahali yako. Si wewe unajua mahali yako. Wewe sitaki mtu. Hapa nimekuja. Si unajua bibi yake ya mahali yako. Mimi sitaki vita. Nimekuja na huyu madam tumekuja kutafuta. Huyu anavaa shikwa. Hata sivai kuoga. Bibi yako akuchape vizuri. Achape na bibi yake vizuri sasa. Hiyo sasa vita ndio kusuluhisha. Vita ndio kusuluhisha. Upate adabu. Sasa vita ndio kusuluhisha mzee wako. Sijaogopa mimi. Sijaogopa. Hata kwanza asaini hii. Hapana, hii si sign. Nauliza vita ndio kusuluhisha. Bibi amesema umuombe msamaha. Nishamuomba msamaha. Basi muombe msamaha. Tumekupa wakati wa kuomba msamaha. Si ndio? Siwezi msamehea. Siwezi msamehea. Hiyo ni kitu kingine. Hiyo mambo ni ngoma tuachieni. Siwezi msamehea. Hii barua imekuja kwa nini? Nataka sasa tu divorce kabisa. Mary sijui mali yako. Hapa kuna pasta brabe. Hapana hapa kuna pasta. Kanisa, watu wa kanisa umekula wote. Kusema ukweli, nasema umekula kanisa, watu wa kanisa wote. Ukweli wewe, ukweli wewe unataka sasa tagwe na bibi yangu. Nini bibi yako? Hapana. Ngoja. Tuende moja moja. Wewe uombe bibi yako msamaha. Mimi sitaki kuomba msamaha. Na mimi niombe msamaha. Pili urudi. Niombe msamaha mimi Jeremia. Na ukicheza utachija buzi. Unatakaje Jeremia? Unajua kuna wakati wa kupembeleza kusema ukweli. Na wakati wa kupembeleza inaisha. Na wakati wa kupembeleza nimekuja kwa bibi. Mimi naniomba msamaha ni ombi msamaha ya nini? Ya nini? Nikombe msamaha ya nini? Nikombe msamaha kwa nini? Kati ya video. Nikombe msamaha kwa nini? Unajua kuna mambo zingine nizaangalie na hata usijue vile.